kwanza. Haya, bila shaka basi tunaweza kufika kwa kina Brian Shira mahali pengine ambapo ameletwa kulazo. Ukiangalia pale basi mpenzi mtazamaji, ni mahali pengine ambapo ameweza kuzikwa. Na hapo basi niko na wandani wa Brian Shira wenye ambao wanasema kwamba hawakuwa wanajua kana kwamba Brian Shira analetwa kuzikwa katika eneo hili. Kwanza kwa jina ukajitambulisha, unaitwa nani? Ndio, Daniel Kirogo. Kwa sauti unaitwa Daniel Kirogo. Daniel Kirogo. Yeah, yeah. Je, leo ni siku tunakuja kuzika kijana wetu ambaye anaitwa Brian Shira. Amekuwa kule upande wa TikTok. Je, unajua maneno ya TikTok? Sijui TikTok. Hata hiyo jamaa. Na amekuja kuzika kwenye mji na mgara. Jino niambia na nisikia subi sana. Mamu ya shoshu yake ametoka hapa. Nikagalia nikaona enyewe show ametoka hapa. Kwa hivyo unasema aje kama mzee wa hapa sasa? Unasema aje? Kuhusu yule kijana mzee hapa. Hii mazisi ni ya ghafla, hatukuwa tunajua na imekuwa na watu wengi sana na miaka kidogo sana, watu wameelemika na sijui nisemeje. Kwa hivyo wewe unajua Brian Shira amekufa muda umechukua kama wiki mbili tatu hivi. Na katika hizo wiki amkuweza kuambia kwamba Brian anakuja kuzikwa hapa? Sasa kama mimi mzee, sifuatilie hii maneno ya watu. Sasa niko na mtoto wa alika wangu, lakini sijui pale yako, sijui anafuatilia. Sijui pale anafuatilia. Uko na mtoto mkubwa? Ya, ya. Na ako wapi? Ako Kiambu. Okay. Ako kama anafanya lokali huko. Sijui kama anafuatilia, lakini sijui kama anamjua. Ni hayo tu kutoka hapa kwa wewe na Brian, mnaitana aje? Ni wewe ni yango yake ama ni guka yake? Huyo mmsika saa hii hata simjui. Hii ni kijiji yetu. Sasa kama vile nafuatilia kulingana na akili zangu, huyo ni kama mtoto wangu. Lakini umjui, simjui. Juu naona alika ya shows na anko zake. Hapo kuna katikati iko mtu hapo katikati naacha. Haya, bila shaka basi kutoka hapa upande wa Kidhongori Kiambu, jina langu ni Enokatei, tukiwa katika mazishi ya Brian Shira.